na changamoto kubwa sisi katika mifuko tupanue huduma zetu, tupanue wigo wetu. Na sisi tumeshalianza hilo, tunakwenda kwenye sekta sio rasmi. Juzi juzi tu tumezindua mpango kwa Tanzania wanaoishi nje ya nchi, tumeshaanza kufanya taratibu kuwasajili ili nao wawe na akiba zao za usajili. Lakini na pili, kuna changamoto kwa upande wa uwasilishaji wa michango. Kwa bahati mbaya sana, na nisisitize tu kwamba ni baadhi ya waajiri, si wote, na ni wachache kwenye sekta binafsi au taasisi za serikali na kadhalika. Hasa sekta binafsi, uwasilishaji wa michango umekuwa sio mzuri. Ama hawasilishi kwa wakati, ama kuna wengine wanakata mishahara ya wanachama. Kwa maana tu kwamba ni baadhi ya waajiri, si wote, na ni wachache kwenye sekta binafsi au taasisi za serikali na kadhalika. Hasa sekta binafsi, ama kuna wengine wanapisa. Sasa matokeo yake ni kwamba wanachama wanapostaafu kunakuwa na usumbufu mkubwa sana katika kufuatilia mafao, kwa sababu sisi katika rekodi zetu ile michango kwa mfano haikuja, haionekani. Kwa hiyo inabidi sasa sisi tufuatilie kwa mwajiri. Na ndio maana utasikia watu wanalalamika nimechukua miezi miwili sijapata mafao yangu. Moja ya sababu hiyo, wale waajiri hawawasilishi michango ama kwa wakati, ama wengine hawawasilishi kabisa. Sasa sisi tuna wajibu wa kulinda haki zao, inabidi tufuatilie mpaka kumbukumbu na nyaraka zikae vizuri ili tupate kuwalipa. Lakini changamoto nyingine ni namna gani hii mifuko yetu inaweza kachangia katika maendeleo ya nchi yetu. Nchi nyingi tu duniani, Malaysia na nyinginezo, hii mifuko ya hifadhi ya jamii imetumika sana katika kusaidia katika kuleta maendeleo ya nchi zao. Kwa hivyo na sisi tunajaribu kujielekeza huko, kwa mfano kwenye sekta ya umeme, hiyo sekta ya kilimo, ule mradi akiwa wa Kagera, na sasa hivi tunafikiria kuwekeza kwenye Katani na maeneo mengine, kwa sababu hiyo inasaidia kuzalisha ajira, na ukizalisha ajira pato la taifa linaongezeka, na wakati huo huo tunapunguza hii kero ya vijana kukaa bila kuwa na kazi. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi na tumekuwa tukizifuatilia ili kuziondoa. Ndio umetutupa mkono na kushukuru sana kwa kuwa nasi, lakini changamoto ziko nyingi. Lakini kubwa zaidi wa Tanzania dau ni kwamba katika hiyo miradi mikubwa miwili ambayo mnahangaika nayo hivi sasa, mimi nafikiri itafanikiwa na NSSF kama ilivyo ada yenu, basi mtasimamia hiyo miradi, tutaona itaweza kufanikiwa. Mimi nikushukuru sana. Nakushukuru sana. Asante sana. Mtazamaji, ni Ramadhani Dau, ni mkurugenzi mkuu wa NSSF. Ni kwani nazungumza hapa masuala ya uwekezaji na miradi mbalimbali ambayo NSSF inasimamia, lakini imeweza kuchangia katika maendeleo ya taifa. Ni miaka 50 ya uhuru wa Tanzania bara, NSSF imefanya nini, imefikia wapi? Ni hayo ambayo tumezungumza naye. Na sasa basi Reginald Ndesika aweze kusoma habari za michezo na